Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, kama nilivyotoa utangulizi katika misa takatifu tulipokuwa tunaanza, leo tunaadhimisha sherehe ya mwili na damu takatifu sana ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ni sherehe ambayo tunaadhimisha kati ya nguzo za imani yetu Katoliki, na vile vile ni utambulisho wetu sisi kama Wakatoliki. Ukiondoa Ekaristi Takatifu, kanisa halitakuwepo, maana yake ndio kilele cha kila kitu, na umisionari wetu. Kwa tunaadhimisha siku muhimu sana kwetu. Pengine tungeadhimisha siku ile ya Alhamisi Kuu, lakini mama kanisa ametoa rasmi siku ya leo tuweze kuiadhimisha kwa utulivu na tuweze kumtembeza Bwana wetu Yesu Kristo katika mitaa yetu. Katika sherehe ya leo, mambo matatu muhimu tunayoyaadhimisha. Kwa maneno mengine tunaweza kusema katika sherehe moja kuna sherehe tatu ziko ndani. Tunachoadhimisha cha kwanza ni sadaka ya kiekaristi. Ni sadaka. Kwanza sema ekaristi ni sadaka. Na kuna wimbo wa ekaristi ni sadaka. Ekaristi ni Yesu rafiki. Ni sadaka. Unaposoma katika Injili ya Yohane sura ya 15 aya 12 mpaka 17, Bwana wetu Yesu Kristo anasema amri mpya ndiyo hii: mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna mtu mwenye upendo mwingi kama huu wa mtu kuutoa uhai kwa ajili ya rafiki zake. Na anaendelea kule mwishoni kabisa, kule anapoendelea, siwaiti ninyi tena watumwa, ninyi ni rafiki, kwa sababu nimewaeleza yote ambayo nimesikia kutoka kwa Baba yangu na mnafahamu kila kitu. Mtumwa hajui mambo haya, lakini rafiki anajua mambo ya ndani. Na anaelezea vile vile kwamba si mwanadamu aliyemtuma yeye, ila ni yeye anayemtuma mwanadamu ili aende azae matunda mema. Na mwishoni mwa eneo hili anasema, na waamuru ninyi mpendane. Upendo wa sadaka. Na kwa sababu hiyo tunaadhimisha sherehe ya mwili na damu ya Kristo. Tunaadhimisha vile vile sherehe ya sadaka hii ambayo ni Ekaristi Takatifu, sadaka. Kwa hiyo kumpenda mwenzako na kumpenda Mungu ni upendo wa sadaka. Tunampenda Mungu kwa moyo wote, kwa akili zote yote na nguvu yote, kujitoa kwake bila kujibakiza, kumpenda jirani kama nafsi yetu. Tukiona hapa bado kigezo kikubwa, Waingereza wanasema standard ya yote ya upendo huo ni kwamba mwanadamu huyu ni sura na mfano wa Mungu, basi bado ni Mungu mwenyewe ambaye ni standard yetu. Kwa tunaadhimisha sadaka ya kiekaristi. Lakini vile vile tunaadhimisha sakramenti ya ekaristi. Tunajua kwamba ni alama wazi. Ni sakramenti ambayo inambeba yule ambaye ni chemchemi ya neema zote, chemchemi ya uhai wetu, Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaadhimisha sakramenti ya Ekaristi Takatifu tukijua kwamba Ekaristi Takatifu ndipo tunapokutana na Yesu mwenyewe, Yesu Kristo mzima katika maumbo ya mkate na divai. Haya maumbo haya ni alama muhimu, lakini ni pale ambapo tunaenda kukutana na Yesu Kristo. Kwa namna ya pekee tunaikumbuka sana karamu ya mwisho, Bwana wetu Yesu Kristo aliposema, twaeni huu ni mwili wangu, twaeni hii ni damu yangu, na wakati huo huo mfanye haya yote kwa ukumbusho wangu. Akaanzisha vile vile katika
sherehe hiyo ya karamu ya mwisho, daraja takatifu, daraja la huduma ambao watahudumia Ekaristi Takatifu. Na katika hili tunaona vile vile kwamba kuhani anapoadhimisha misa, ni kuhani huyu ambaye anakuwa ni Yesu mwingine, ni kuhani huyu ambaye anaiendeleza ile sadaka ya msalaba. Kwa sababu unajua kwamba tunakumbuka Ijumaa Kuu na wakati huo huo tunakumbuka Pasaka. Yote haya, kwa hiyo huyu kuhani ndiye anayemleta Yesu Kristo kati yetu. Anamleta Yesu Kristo katika familia zetu. Anamleta Yesu Kristo katika jamii yetu na katika ulimwengu huu kupitia mikono yake. Na kwa sababu hiyo tunaadhimisha sakramenti ya Ekaristi ambayo ni muhimu kwetu na ni uhai wetu na ni nguvu yetu na vile vile ni afya yetu, kwa sababu tunakutana na yeye mwenyewe Yesu Kristo. Na katika hili tusipotambua umuhimu na ukuu wa Ekaristi Takatifu tutatangatanga sana. Adhimisho la misa takatifu tunajua kwamba ni ukuu wa Ekaristi Takatifu, kwa pale ndio kilele pale katika consecratio, wakati ule ambapo sasa twaeni, huu ni mwili wangu, twaeni, hii ni damu yangu, ndio kilele cha misa takatifu. Kwa sababu hiyo ukuu wa misa unalala hapo, na vile vile uwezi tena ukasema kwamba naenda sijui sehemu gani kwa ajili ya kukamilisha mambo yote, nakamilika katika hayo. Lakini vile vile siku ya leo tunaadhimisha uwepo wa Yesu Kristo katika sakramenti takatifu ya altari. Kama tukiimba ule wimbo ambao walitungwa na Mtakatifu Thomas wa Aquino, anaimba vizuri sana, anasema waficha umungu wako msalabani na ubinadamu wako altareni. Tuna mambo mawili pale, nasema kwamba yote tunasadiki Yesu Kristo ni Mungu mtu kwa ajili ya kutukomboa sisi. Uwepo wake katika sakramenti hiyo takatifu ya altari, na ndio maana tunaona umuhimu wa kumwabudu Yesu huyu katika Ekaristi Takatifu. Na ndio maana tunapopangiwa kwamba leo jamani tunaenda kumwabudu Yesu Kristo wa Ekaristi Takatifu, tusilete mchezo, tusije tukafikiri kwamba ni utani, tuende katika imani na tukamwabudu huyu. Na haya yote yanatokana na ahadi yake aliyoitoa wakati huo anaelekea kupaa mbinguni. Ametoa amri, enendeni ulimwenguni mote mkawafanye wote mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini mwishoni anasema, tazama nipo nanyi mpaka ukamilifu wa dahari. Unaposoma Injili ya Mathayo sura ya 28 aya ya 20, tazama nipo nanyi mpaka ukamilifu wa dahari. Yupo na sisi na tunamuona katika Ekaristi Takatifu, na kwa sababu hiyo tunahitaji imani ya pekee. Ndio maana anasema kwamba ni kati ya nguzo ya imani yetu Katoliki. Sasa usipokuwa na imani unafikiri kwamba anaenda kula mkate. Ndio maana ukiangalia katika ulimwengu wa leo pengine tunajisahau. Sasa jamaa, tujiandae, tunaenda kumpokea mtakatifu wa watakatifu, mtakatifu wenyewe, chemchemi ya yote, chemchemi ya neema zote. Kwa sababu hiyo tujiandae tuwe katika neema ili tuweze kumpokea, na sio lazima tukuweze kukumbushwa jamani, sasa wale ambao watampokea ni wale ambao wamejiandaa. Tunafahamu wajibu wetu kama waumini, kama wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba tuko naye, na kwa sababu hiyo tunaenda kumpokea kwa moyo wote. Ukiangalia masomo yetu ya leo na tunapoadhimisha sherehe hii muhimu kwetu,
utaona kwamba tunaona mambo makuu matatu vile vile humo ndani. Ukiangalia somo la kwanza ambalo ni somo la Agano la Kale ambalo linaashiria ukamilifu wa nyakati, ambapo tunamuona Yesu Kristo mwenyewe kuhani na mfalme. Tunakutana na mfalme wa Salemu, wakati huo huo ni kuhani wa Mungu aliye juu. Huyu anamlaki Abrahamu ambaye ametoka vitani, anamlaki, anatolea mkate na divai, na huyu anayetolea haya ni viashiria kabisa vya huyo Yesu atakayetoa haya, mwili wake na damu yake kwetu sisi katika ukamilifu wa nyakati. Na ndio maana tunaiona katika hapo kwamba Ekaristi ni baraka, kama tulivyosikia katika somo la kwanza. Akambariki Ibrahimu, akatoa mkate na divai, akambariki Ibrahimu. Ni baraka. Mara nyingi tunasema kwamba tunaenda kwenye baraka. Ekaristi Takatifu ni baraka, baraka kwetu. Ekaristi Takatifu vile vile si tu baraka, ni sifa kwa Mungu, kwa sababu yeye huyu Melkisedeki alimbariki Ibrahimu, lakini vile vile aseme ahimidiwe Mungu aliye juu. Ni sifa, ni sifa kwa Mungu, ni baraka na ni sifa kwa Mungu, ambayo yote haya tunayafanya tunapoadhimisha Ekaristi Takatifu. Tunapata baraka, lakini tunamsifu Mungu, na hatutafuti sifa zetu. Na ndio maana tunapomwendea pale, tunamwendea kwa unyenyekevu wote, tukianguka chini, tukisujudu, ili atubariki na sisi tuendelee kumsifu daima, tuweze kutakatifuzwa daima. Katika somo hilo tunaona Ekaristi Takatifu ni baraka na vile vile ni sifa kwa Mungu. Lakini tunapoenda katika somo la pili, tunaona Ekaristi ni ukumbusho wa kile alichofanya Bwana wetu Yesu Kristo katika karamu ya mwisho. Katika mageuzo, kuhani anarudia maneno ya Yesu, twaeni mle nyote, twaeni mnywe nyote, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kwa hiyo tunaona Ekaristi ni ukumbusho wa kile alichofanya Bwana wetu Yesu Kristo katika karamu ya mwisho. Aliadhimisha mara moja, na tunaendelea kuadhimisha sakramenti hiyo, sadaka hiyo mpaka leo. Paulo anatukumbusha haya yote na anaonyesha kwamba ni mapokeo haya ambayo ni mwendelezo toka karamu ya mwisho mpaka kipindi chake hicho. Haya tunayoyafanya, twaeni, huu ni mwili wangu, hii ni damu yangu. Ni yale aliyoyafanya Yesu Kristo katika karamu ya mwisho. Kwa sababu hiyo ni ukumbusho wake, na tunaona haya katika mageuzo kwa maneno yale ambayo kuhani anarudia maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini tunaona Ekaristi Takatifu ni chakula kwa umati wa watu. Ukiangalia katika somo la Injili, sehemu ya kwanza Yesu anawafundisha watu, anawaponya watu, ambao ni sehemu muhimu sana hata katika maisha yetu ya leo. Kazi ya kuhani kufundisha watu, kuwaponya watu, na watu wana magonjwa mengi sana leo. Magonjwa hayo ambayo mengine si wadudu wamewaingia mwilini mwao, lakini wengine wamechanganyikiwa kiroho, wengine wamechanganyikiwa kisaikolojia, wengine hawaoni tena njia. Hawa wote wanahitaji kuonyeshwa njia.
anawalisha kwa neno lake, na baada ya kuwalisha kwa neno lake vile vile anawaponya kwa mahangaiko walionayo. Anawahurumia hawa ili wawe huru. Katika injili hiyo tunaona anawajaribu wanafunzi wake, mwape chakula, iweni wakarimu. Tutafanya nini? Wanahangaika, lakini katika hali yao ni kweli watashindwa kulisha umati huu, lakini ni Yesu Kristo mwenyewe anayewalisha. Kwa anawalisha kwa neno lake, cha kwanza. Baada ya kuwalisha kwa neno lake, anawaponya mwili na roho. Alafu tatu, anawalisha sasa kwa mwili na damu. Kwa sasa hapa tunaona aliweza kufanya muujiza huo wa mikate 5 na samaki 2, umati ukala. Tunaambiwa katika Injili walikuwa wanaume 5,000. Ina maana kwamba wanawake hawakuwepo, ila wanawake hawajahesabiwa hapa, lakini walikuwa zaidi ya hapo. Na wote hawa wakaketishwa katika vikundi hivyo, lakini walikula wakasaza. Na kwa sababu hiyo yote haya ni viashiria vinavyoonyesha Ekaristi Takatifu. Kwa Ekaristi Takatifu ni chakula cha umati wa watu, ni chakula cha wote, chakula cha kiroho. Anatulisha na kutuimarisha. Na katika haya tunaona vile vile kwamba Ekaristi ni fumbo la imani yetu, ni fumbo la matumaini yetu, ni fumbo la mapendo yetu. Tupo katika mwaka wa jubilei huu. Tukiwa katika mwaka wa jubilei huu, jubilei kuu, tukiwa tunaadhimisha jubilei hii ya ukombozi wetu, miaka 2025 iliyopita Yesu Kristo alikuwa kati yetu, tulikombolewa kwa damu yake sisi. Na kauli mbiu ya adhimisho la jubilei hii ni mahujaji wa matumaini, mahujaji wa matumaini. Na wakati huo huo bado tunakumbushwa kwamba tumaini halitahayarishi. Na ndio maana tunasema kwamba sasa katika Ekaristi Takatifu ni fumbo la imani yetu, ni fumbo la matumaini yetu, ni fumbo la mapendo yetu, upendo. Kwa nini tunaadhimisha? Ni kwa sababu Yesu alisema hiyo, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu, fanyeni haya yote kwa ukumbusho wangu. Na ndio maana katika hili tunaona majina mengi sana yanatolewa katika Ekaristi Takatifu. Kwanza ni Ekaristi. Ni Ekaristi, Yesu alijitoa mwenyewe bila kujibakiza kwa ajili ya ukombozi wetu. Lakini vile vile ni karamu ya mwisho ambapo Yesu Kristo mwenyewe aliadhimisha na wanafunzi wake kabla ya kuteswa kwake. Lakini vile vile ni komunio takatifu, kwamba tunapopokea tunakuwa wamoja pamoja na Kristo na sisi wenyewe. Komunio, tunakuwa kitu kimoja tunaposhiriki hivi. Lakini vile vile tunasikia ni misa takatifu, na katika misa takatifu tunapewa utume. Tunaposhiriki misa takatifu tunajua tunalishwa kwanza katika neno la Mungu, afu pili katika meza ya Ekaristi Takatifu, afu mwisho wakati nasema kwamba nendeni na amani. Ni utume, tunapewa utume, nendeni na amani. Au tunaambiwa vile vile misa imekwisha, mnatumwa sasa kuenda kuiishi Injili, kuishi inavyowapasa. Mmepata nini katika adhimisho hilo? Nyinyi mmefaidi nini katika adhimisho hilo? Na mlichokipata hiki si mali yenu peke yenu, msiwe wa binafsi, kashirikishe. Mnatumwa sasa. Na ndio maana tunaona umuhimu wa kushiriki, tukikumbushwa bado katika sinodi ya maaskofu, kanisa la kisinodi, ushirika, ushiriki
na umisionari. Hili ndio kanisa la kimisionari la kisinodi, ambao wote wako katika chombo kimoja, wanatembea pamoja. Washirika wako katika moyo mmoja, hawa wanatembea pamoja hawa, na kila mmoja yani shiriki anashiriki, si anahudhuria. Kuna hatari ya kuhudhuria kwenye misa takatifu na matokeo yake hujui tena umefanya nini kwenye misa. Hili misa ya kuhani yule ilikuwaje? Mahubiri yake yalikuwaje? Ukiulizwa kwamba somo la kwanza lilitoka wapi, hujui. Somo la pili lilitoka wapi, hujui, kwa sababu huko ndani ya misa takatifu unaota ndoto, unafikiria biashara, na kwa sababu hiyo wakati fulani unafanya biashara katika misa takatifu. Ndio maana tunakumbushwa kila wakati fulani. Unaona hapa sasa tukumbuke kuzima simu. Hatujui kwamba tunaenda kwenye maadhimisho sasa tuzime, tunajikabidhi mikononi mwa Mungu, tuzime simu zetu. Na kwa sababu hiyo naenda katika maadhimisho, hata wakati fulani niache simu zangu nyumbani ili nikaadhimishe vizuri, nikashiriki umiliki wa kile ambacho nakiadhimisha. Ni cha kwangu na mimi nipo pale. Bwana awe nanyi, unamwangalia mtu usoni, Bwana awe nanyi, uitika sasa, ni nafasi yako wewe. Bwana awe nanyi. Na wakati fulani unaweza kujisahau, Bwana awe nanyi, awe rohoni mwako. Maana yake wewe unakataa, kumbe umesahau kwamba inabidi uweke na awe. Maana ukisema awe rohoni mwako ndio utaki awe kwako, awe rohoni mwako. Tunaenda hivi. Haya, umeona watu wanaenda kukomunika na wewe umejipanga. Mwili wa Kristo milele, amina. Useme amina. Sema amina, manake unakubali kweli ni mwili wa Yesu. Milele, amina. Au unashangaa tu, uelewi ufanye nini? Na ndio maana ukiangalia katika wakati huu wengine wanasema ngoja tuangalie hivi Wakatoliki wanaenda kupokea nini kile wanachoenda kukipokea ni kinini kile. Ndio maana utaona katika maisha yetu kuna mamluki wengi ambao wanaingilia haya maadhimisho haya. Anakuja ili mradi nikaangalie, wala hajui hata kwamba Ekaristi ni nini, hajui. Na matokeo yake sasa mwili wa Kristo na kuangalia usoni. Na sisi wakati fulani tunajisahau hivyo. Tunao wajibu sisi kutambua kwamba tunapoadhimisha Ekaristi, nilikuwa kwenye Ekaristi pale, nilikuwa naadhimisha, nilikuwa kwenye misa, ni mshiriki mimi, mwili wa Kristo, amina. Nijisikie nyumbani katika adhimisho lile, amina, kutoka moyoni. Na unampokea Yesu Kristo wako, naenda kukaa naye, ni muhimu, na unashukuru hivyo. Ndio hiyo, ndio maana ya hiyo kwamba kushiriki. Lakini mwishoni vile vile tunakumbushwa kwamba na umisionari, usikae na yule Yesu uliyempokea wewe, uende ushirikishe kwa wengine maisha yako sasa ambayo unayaishi. Ndio maana unaposoma katika Injili ya Yohana sura ya 15 aya 12 mpaka 17, sema na watuma mwende mkazae matunda, na matunda haya yadumu. So unatoka kanisani umempokea Yesu, sasa wewe pumbavu, huna maana nini, unatukana watu. Sasa wapi na wapi? Ndio maana ni lazima tujue kwamba tunapompokea Yesu Kristo, sisi tutakuwa tabernakulo. Tunakuwa tabernakulo, maana yake Yesu anatunzwa, yuko kwetu. Unapopita mitaani, unapoenda sehemu fulani, watu wanamuona kwako na wanatamka kwa ushuhuda, tumeona mtumishi wa Bwana. Lakini wewe umetoka tu hata kanisani, yani umetoka tu hapo nje, pumbavu jamani. Matokeo yake sasa unaweza ukashangaa umezoea matusi hayo, hata wakati fulani unakufa unasema pumbavu, alafu nakata roho. Na kwa sababu hiyo lazima tujue kwamba tunatakiwa sasa kupokea
ujumbe ambao ni wa upendo wa kisadaka. Nijifunze kuishi na wenzangu kwamba sisi ni washirika. Tumempokea Yesu kwa sababu tumepokea wote pale, na yuko pamoja nasi, yuko na mwenzangu, yuko sisi sote, na kwa sababu ya upendo wa kisadaka. Na tunapoenda kupokea Ekaristi Takatifu, tujiandae kwa kuungama na kujuta dhambi zile ambazo tumetenda. Tujiandae vizuri, tusijiendee tu. Kama nilivyosema, vile vile tuwe tayari kwamba sisi tunapompokea tumekuwa tabernakulo. Na kwa sababu kama tumekuwa tabernakulo, ili tabernakulo ndio linatembea katika ulimwengu huu. Na ndio maana Mtaguso wa Pili wa Vatikano unatualika katika hati ya Mwanga wa Mataifa kutakatifuza malimwengu kwa maisha yetu, kwamba ninapotembea humo mimi tabernakulo, mimi ambaye nimembeba Yesu Kristo, ninatembea naye huko mitaani, natakatifuza malimwengu kwa maisha yangu ninayoishi, kwa sababu kama nimembeba Yesu siwezi kaishi hovyo, nitaishi navyo nipasa kama mtoto wa Mungu. Lakini pamoja na hayo nambeba Yesu, lakini kwa upande mwingine vile vile simbebi tu Yesu, na vile vile ninampeleka kwa watu, kwa sababu hiyo naongea na watu, namshuhudia kwa maisha na matendo yake. Nikiangalia familia yangu ni ya kiekaristi. Watu wakija wanaona ni familia ya kiekaristi. Ukiangalia katika kazi ninakofanya kazi ni ya kiekaristi. Sina udanganyifu, si mlaghai, sitafuti rushwa, nafanya na kutenda haki. Ni maisha ya kiekaristi. Ninapoenda kanisani ni maisha ya ekaristi. Ninaonekana kabisa na maisha yangu ya kiekaristi. Lakini ninapokutana na wenzangu, ninashirikiana, maneno yangu ni ya kiekaristi, matendo yangu ni ya kiekaristi, salamu zangu ninazozitoa ni za kiekaristi. Niwe katika siasa, kwenye siasa huko, siasa yangu hiyo ninayoitoa, ninayofanya ni ya kiekaristi, si ya udanganyifu, si ya kudanganya watu, ni ya kiekaristi. Kila kitu ninachokifanya nafanya hivyo kwa sababu nimembeba Yesu, na kwa sababu siwezi nikaenda kinyume. Ambapo hayupo namtafuta. Ndio maana kila wakati tunajua kabisa kwamba ili tufikie yale malengo ambayo ni utakatifu, lazima tuweze kutakatifuza ufahamu wetu. Tufahamu ipasavyo, tumfahamu Yesu Kristo huyu tunayemfuata, tufahamu maneno yake, tufahamu maagizo yake, ili tuyaishi inavyotakiwa, kutakatifuza ufahamu wetu. Kwa sababu tuweza kuchanganya ufahamu wetu na mambo mengine. Tutakatifuze utashi wetu ili tuchague yale yanayofaa kwa ajili ya maisha yetu ya kiroho na maisha yetu ya kibinadamu, katika mahusiano, katika jamii na kokote kule. Kutakatifuza utashi wetu. Tutakatifuze mioyo yetu, kwa sababu moyo ni alama ya upendo. Kutakatifuza upendo, kuondoa ubinafsi, kuondoa chuki, kuondoa fitina, kuondoa tamaa mbaya ambayo inatutawanya. Na kwa sababu hiyo niweze kutakatifuza moyo wangu, ndipo hapo naweza nikaanza safari yangu vizuri kumwendea Yesu Kristo ipasavyo. Na sivyo simjui. Ukimwangalia Yesu Kristo wakati fulani unaweza kusema hivi ilikuweje huyu? Ukiangalia pale msalabani amesulubiwa na watu wawili, mmoja kulia mmoja kushoto. Huyo mmoja anamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, jichushe hapo, utushushe na sisi. Mwingine wa kule anasema Yesu, wewe umefanya moja mbili, Yesu nikumbuke katika
ufalme wako. Anasema hakika utakuwa nami katika ufalme. Kirahisi tu hivi. Sasa usipomfahamu unaweza kusema hivi Yesu anasahau yale yaliyotendeka. Alafu yuko msalabani, wamempigilia, wamemtemea mate, wamemweka, wamevika taji la miba. Sasa Baba uwasamee, hawajui watendalo. Uwasamee, hawajui. Manake na sisi tunamfuata, yani tutembee katika fikira hizo. Ili kutembea hivi ndio maana tutakatifuze ufahamu, tutakatifuze utashi wetu, tutakatifuze vile vile mioyo yetu. Ndipo tunaweza tukaishi vizuri inavyotupasa kama wafuasi na watoto wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.